Mbona kazi hiyo? Hatari. Kama Ulaya. Mbona kazi hiyo? Hatari. Kama Ulaya. Mama piano sasa. Aga. Jamani zaidi na watu wenye kujielewa. Sio mnazaza ovyo. Kila siku ustawi wa jamii. Mambo hayo. Mambo hayo. Hii ni South Africa. Nikiripoti kutoka South Africa ni mimi. Ni mimi Juma la Kole. Happy birthday, dear Tiffah. Happy birthday. How old are you now? Seven. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Okay, Tiffah. Sauti yo. Nikira yo. Wewe. Wewe. It's your birthday. Oh, sorry. Nachotamani ujue, I've seen some beautiful girls. But nobody, nobody, nobody. Baby, nobody, nobody, nobody fall like you. Thank you.
say?